sometimes inakuanga hard sana. Nisimama kwa bus stop yani, huko nashindwa what to do. Kwa Manama bado, siko main bus stop, huku ni mbali, mpaka huku chini. Nilikuja kunyolewa huku, huku juu, but I'll wait for the bus. It's almost to come. Hao ni kina Kamau wanapita. Since the fourth bridge. Yo, what's up?